Haya, neema tanga hiyo, tanga raha hiyo. Muona tanga raha hiyo. Muona neema tanga hiyo. Tanga raha hiyo, neema tanga hiyo. Muona hiyo tanga hiyo. Hiyo neema yenyewe hiyo haya. Haya, neema ya tanga hiyo. Mwona neema tanga hiyo. Hiyo ndio tanga yetu, neema mvua hiyo. Mwona Afrika Pharmacy hiyo. Tanga raha hiyo, nao sasa hivi hiyo.